Habari Tanzania. Mimi naitwa Winston Makangale na natokea Venkampan. Venkampan ni kampuni ambayo inajihusisha na masuala ya ujenzi. Kazi yetu kubwa sisi ni kuhakikisha kila Mtanzania anamiliki nyumba nzuri yenye ubora kwa gharama nafuu. Leo tuko maeneo ya Area D na tumekuja kukuonyesha nyumba yetu ambayo tumeshaitengeneza na iko tayari kwa ajili ya kumkabidhi mteja ambaye amenunua. Maeneo ya Area D yanafahamika kwa Dodoma hapa ni maeneo tulivu sana. Na kitu ambacho tumekijenga hapa pia ni tulivu kulingana na mazingira. Karibu sana tukuonyeshe kila ambacho tumekijenga.